Katika somo hili kama nilivyosema mwanzoni, somo hili litakuwa refu kidogo, litachukua kama majuma kama 10 hivi ili tuweze kulimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaenda asubuhi malaki na mchana, na Roho Mtakatifu ameruhusu tuweze kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna mtu anaweza kuishi maisha ya ushindi bila huyu Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kuishi maisha ya maombi bila huyu Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kuelewa neno kwa usahihi na tafsiri sahihi pasipo huyu Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kuelewa ile bidii kama ambao tulijifunza kwa somo la maombi kwa muda mrefu. Hakuna mtu anayejua pasipo Roho Mtakatifu kwa ndani yetu. Asubuhi tulikuwa tunasoma ile andiko la Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Tukaona jinsi Paulo anapozungumza juu ya karama. Zile karama ambazo Roho Mtakatifu mwenyewe anazitoa, ambazo ziko maneno ya hekima, nabii, imani, karama za uponyaji, lugha na tafsiri za lugha. Tuko mbele tutapitia moja mpaka nyingine kwa kadri ya neema ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe atakayoachilia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe tayari kwa ajili ya kusikia kile ambacho Roho atatuambia. Kwa hizi karama hazitolei kwa ule mpangilio wa kibinadamu wala matakwa ya kibinadamu, ni maamuzi ya busara ya kiungu ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu hawezi kujitolea karama fulani kwa juhudi zake, lakini ni kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu. Sisi tunaambiwa kuomba tu. Kwa tunapoomba, Roho Mtakatifu ndiye anayeona, kwa sababu yeye anajua yote, anaweza yote. Yeye anaona kugawie karama hiki na kwa kipimo gani, lakini kwa ajili ya faida ya kanisa. Na kila karama hapa yote ina umuhimu, kwa sababu anayetoa ni Roho yule mmoja. Anamgawia kila mtu kwa kadri apendavyo yeye, kulingana na mpango wa Mungu, na si kwa ajili ya matakwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeangalia yale mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu anafanya maamuzi kulingana na mapenzi ya Mungu mwenyewe, lakini si mapenzi ya wanadamu. Lakini tukiangalia kila mtu ana nafasi ya kipekee katika mwili wa Kristo. Ukisoma ile Warumi tulisoma 12:6, basi kama tulivyopata zile karama kwa neema, sema basi kwa kuwa tuna karama tofauti kwa kadri ya neema tuliyopewa, basi tutendee zile karama tulizopewa kwa neema, kwa kadri tulivyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kufundisha afundishe, mwenye kutoa neno la hekima atoe neno kwa hekima, mwenye unabii atoe unabii, mwenye ualimu basi afundishe kwa kadri ya neema tuliyopewa, kwa kufaidiana wote kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa ajili ya kujijenga sisi wenyewe. Kumbuka kitu kimoja hapa, kwamba anapotugawia ile Roho Mtakatifu, anataka ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, si kwa ajili ya kujenga sisi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndio karama ni kwa ajili ya watu wote, ingawa anakupa wewe, lakini kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kanisa. Uwe tayari wakati ufao na wakati usiofao. Hiyo Wakorintho wa kwanza 12:7 wanasema, lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, kwa kusaidiana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hatupi hivyo kwa ajili sisi tupate faida. Hatupi karama fulani ya uponyaji ili uitumie kwa ajili ya kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hatupi karama ya unabii ili tupate pesa. Hatupi karama yote ile ambayo akatupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya utukufu. Mapenzi yetu ya shiriki ili Mungu ainuliwe. Ili Mungu ainuliwe.
tukitumia matumizi yetu binafsi, tunakwenda kinyume na mapenzi yao, tunakwenda kinyume na jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka. Sasa tutakuwa kama wale watu ambao Yesu alikuwa anawazungumza siku ile ya mwisho, walikuwa wanakuja akawatenga kondoo. Anaisha asifiwe. Akasema, mbona tulitoa nabii kwa jina lako? Mbona tuliponya? Akasema, ondokeni kwangu nyote mliolaaniwa. Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa namna hiyo. Tusiwe watu wa namna hiyo. Hata kama karama zinatenda kazi, lakini tukumbuke mwenye kutoa hizo karama ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio tunataka tumuinue katika maisha yetu. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba tuende kwa unyenyekevu, uvumilivu na heshima kwa kazi za watu wengine, kwa karama za watu wengine. Tusibeze karama ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya sasa ya kanisa, sisi wa Pentecost, kuna huduma moja ya unabii tuliweka pembeni, sio? Lakini nadhani kwa sababu pia ya mambo yanayoendelea huko nje. Sasa unakuta hatuna jicho la roho, unashinda kutambua hivi, lakini utawatambua kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutakiwi kubeza karama yoyote ile, kwa sababu anayetoa ni Roho Mtakatifu. Ndio anamgawia mtu. Amemgawia huyu, hajamgawia wewe. Na wewe una kitu kakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakiwi, kwa sababu tukifanya hivyo tunakwenda kinyume na mpango wa Mungu juu ya kanisa. Tunakuwa tunalibomoa kanisa. Utajikuta kuna karama chache tu zinazotenda kazi, bila hazitendi kazi, kwa sababu sisi hatujaweza kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kuchukua nafasi yake. Tunazisima zile karama ambazo Roho Mtakatifu anaanza kuziachia juu ya kanisa. Hii tu kwa sababu labda uenda mimi sijapewa karama la Bwana Yesu asifiwe. Kutokupewa haina maana karama hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo hili tumuelewe Roho Mtakatifu. Kama vile unaona katika ile Yohana 3 ule mstari wa 8, Bwana Yesu anatoa mfano kama vile unavyoona upepo unavyovuma. Unaona unapotoka, unapokwenda. Unaona tu ukivuma, lakini hujui unapotoka au unapokwenda. Ndivyo ambavyo ndivyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anagawiwa kwa kadri ya neema ya Roho Mtakatifu, si kwa kadri ya mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa katika kumalizia kwamba Roho Mtakatifu yeye anayo mapenzi huru na mamlaka kamili. Roho Mtakatifu anayo mapenzi huru na mamlaka kamili. Sasa twende tena kwa kipindi kingine. Kumbuka tuko kwenye kuangalia utu, nafsi ya Roho Mtakatifu. Utu au nafsi ya Roho Mtakatifu. Tumeangalia Roho Mtakatifu ana mapenzi, tumekuja kuangalia, lakini pia sasa hivi tuangalie tena kipengele kingine kinachosema ana akili. Kwa hiyo tuliona ile ana hisia, ana mapenzi, yeye anaweza kutambulia kila mtu. Tumeangalia pia ana hisia lakini za kiungu. Sasa tuangalie kipengele kingine kinachosema Roho Mtakatifu ana akili. Roho Mtakatifu ana akili. Tulisoma katika Warumi 8:27 anasema, naye achunguze mioyo, haijua nia ya Roho, kwa kuwa huombewa watakatifu kama apendavyo Mungu. Kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anafahamu. Roho Mtakatifu hana akili. Roho Mtakatifu anaweza kuichunguza mioyo ya wanadamu. Roho Mtakatifu anaweza kutambua hata kile ambacho mwanadamu anakihitaji na akakilinganisha pia na mapenzi ya Mungu juu ya kile anachokihitaji. Anakwenda kuwasilisha mbele za Mungu Baba. Anakwenda katika ule usahihi wake kamili kulingana na mpango. Kwa Roho Mtakatifu hana akili, hana maarifa, isiyokuwa na mipaka. Yeye anaweza, anajua yote bila mipaka
Katika lugha ya Kigiriki limetumia neno ile akili. Ukiangalia katika ile, turudi kidogo katika ile kitabu cha Warumi 8:27 anasema, naye anaichunguza mioyo haijua nia ya Roho, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sasa ukimchunguza huo mstari utaona kwamba haijua nia ya Roho. Naye anachunguza mioyo ile kidogo, maana mioyo ya wanadamu alijua nia ya Roho. Sasa neno hilo nia linatokana na neno la Kigiriki nafsi. Maana ile hekima ya ufahamu na akili usiokuwa na mipaka wa kibinadamu. Yeye anaweza akajua, akatambua. Kwa Roho Mtakatifu ana ufahamu uliopita usiokuwa na mipaka ya kibinadamu. Wanadamu wana mipaka, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuona, akaangalia, akaenda ndani zaidi, hata akajua kile unachokihitaji na kulinganisha na mpango wa Mungu na kuwashia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo sasa katika hii Warumi 8:26, Roho Mtakatifu yeye anatusaidia katika udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi vitu pasavyo. Na yeye alichunguza nia, alijua nia ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ni kila kitu katika maisha yetu. Kila kitu katika maisha yetu. Na tukiangalia katika hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 2, napenda sana huo mstari wa 10. Ukienda zaidi mpaka mstari wa 13, tuangalie Roho Mtakatifu anasema yeye anaweza pia akafungua mpaka kwa ile mafumbo ya Mungu. Paulo anatoa mfano wa roho ya mwanadamu, kwamba mwanadamu hakuna mtu anaweza kujua kitu gani unaweza kufikiri hapo ulipokaa. Hakuna mtu isipokuwa ule roho ya mwanadamu mwenyewe ndio anaweza kujua hapa na wazaji, lakini mwingine hawezi kujua kutazama. Lakini anachukua mfano ule wa roho ya mwanadamu, kama huyu Roho Mtakatifu anaweza kwenda hata kaenda kwenye mafumbo, sio hali ya kawaida, mafumbo ya moyo wa Mungu, akatazama, akaja kujua namna ya kutuombea na kutupeleka kile kile chetu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na namna Mungu anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa unaona sasa tusome ile andiko nasema Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11, Roho uchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mambo ya Mungu hayajui mtu ila Roho wa Mungu. Kwa Roho wa Mungu anaweza kuchunguza, kuelewa mambo kwa ndani kabisa, hata ile mafumbo ya Mungu. Mwanadamu hana uwezo huo. Masomo katika ile Yohana 14:20 anasema huyo wa kweli, Roho wa kweli yeye anajua yote, atawatia katika kweli yote. Yeye anajua yote. Huyo msaidizi ana akili na kumbukumbu zisizokuwa na mipaka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa huyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni muhimu mno. Ukisoma ile Isaya 11:2 anasema Bwana hatakaa juu yake roho wa hekima na ufahamu, roho wa shauri na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaya 11, Isaya anaanza kuelezea huyu roho wa Bwana, anaanza kumtambua kama ni roho wa hekima na maarifa, roho wa shauri na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa ufahamu na kumcha Bwana. Anaanza kumpa hizo sifa za Roho Mtakatifu jinsi alivyo. Kwa Roho Mtakatifu ana akili ya ufahamu. Yeye ndio chanzo cha ufahamu, ndio chanzo cha hekima, ndio chanzo cha ujuzi wote wa kibinadamu na wa kiungu. Yeye anapita ile hali ya kawaida ya kibinadamu. Kwa tunapokuwa na huyu, maana tumepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Warumi 8:27 tunasema kadhalika Roho mwenyewe hutuombea kwa
utusaidia katika udhaifu wetu. Na utuombea kwa kuugua kadri Mungu anavyopenda. Yeye anaweza akachukua hata kwenda mpaka hatuwezi kuzungumza. Kuna wakati ambapo unapita katika hali ngumu sana. Kiasi kwamba huwezi hata kuzungumza kama ambavyo mtumishi Hana alipita. Baada ya kuwa muda mrefu ana mtoto. Baada ya kuomba lakini bila majibu. Hatimaye Karuni anaomba. Hawezi hata kutoa maneno. Anabaki tu analia kilio kile cha ndani. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kutafsiri hata kile kilio cha ndani. Inakuwa ni kilio kwako, lakini kwa Mungu Roho Mtakatifu ni lugha. Haya anachukua hata yale maneno ambayo huwezi kuzungumza, anakuwasilisha kulingana na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaofahamu akili ya kuchukua hata yale maneno katika kupeleka katika lugha isiweza kutamkwa, lugha ambayo hakuna mtu yote anaweza kuijua ila ni yeye Roho Mtakatifu. Lakini kwa Mungu inakwenda kulingana na mpango wa Mungu na jinsi Mungu anavyotaka. Sasa katika hiyo tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu anaelewa zaidi tunavyojua sisi. Roho Mtakatifu anaelewa zaidi tunavyojua sisi. Kadhalika Roho naye kutusaidia katika udhaifu wetu. Kwa kuwa tukikuomba kama itupasavyo. Tunaomba ndio, lakini hatuombi vile ambavyo Mungu anataka tuombe. Hatuombi katika ukamilifu. Mara nyingi tunaomba nje ya mpango wa Mungu. Hata kama tunaonyesha juhudi, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba jinsi itupasavyo kwa kadri ya mpango wa Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anaelewa zaidi ambavyo sisi tunaelewa. Hii inaonyesha ni uelewa jambo wa Roho Mtakatifu na upendo juu ya wanadamu. Hata pale ambapo hatuwezi kuzungumza, yeye bado atajua ile lugha. Hata kama ni kilio, bado yeye atatafsiri kilio na kukipeleka mbele za Mungu. Na wakati mwingine unakuta tumechoka, hata hatuwezi kuomba, hawa tunaomba chini ya kiwango, bado yeye anazidi kutuombea vile ambavyo Mungu anataka. Anachukua yale maombezi katika kiwango kikubwa ambacho huyo mwanadamu na maneno yake asingeweza kuchukua. Huyu ni Roho Mtakatifu na kukiwasilisha kwa usahihi kabisa mbele za Mungu. Sasa ukiangalia leo tunasema hutuombea kwa lugha ya Kigiriki, inamaanisha hyperate, ishara ya ina maana ya kuingilia kati kwa niaba ya mtu mwingine. Roho Mtakatifu yeye anaposimama anaingilia kati kwa niaba ya mtu mwingine. Tunahitaji kwa sisi tunaingia katika maombi ya kitu fulani. Sasa yeye Roho Mtakatifu anaingia yeye kama mzima, anachukua nafasi ya kwako ambao wewe umekaa katika maombi. Ndio sasa yeye anaichukua kwa shaku. Na kumbuka huko katika siku sio tu kutoa mfano, watu walikuwa wakipita wakitembea, wakiona gari la jeshi, wakasema jeshi, wanaona faraja. Lakini sisi tunaye Roho Mtakatifu ambaye anaingia moja kwa moja. Yeye anachukua mizigo yetu moja kwa moja. Yeye mwenyewe anakuwa mwombezi, akai pembeni. Yeye anachukua badala yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kati. Hii nafasi yetu sisi. Hii ni safari ya udhaifu. Yeye Roho Mtakatifu anakaa, anatuombea kwa kuweza kutamkwa, usiweza kutamkwa. Kwa hiyo yeye hasimami pembeni, bali anashiriki moja kwa moja kwenye safari ya maombezi, hakutuelekeza kwa mapenzi kamili. Hakuna kitu kingine anachoelekeza, ni mapenzi ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sasa ndio anatusaidia na kutuombea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafahamu kikamilifu hali zetu. Hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu hafahamu. Hata yale unayopitia, Roho Mtakatifu anajua. Kwa sababu yeye Mungu anajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika lugha kama tunatoka kuzungumza, kilio chako bado anakijua. Hakuna mtu mwingine maumivu unaopitia katika nyakati fulani, na katika unapitia katika nyakati ngumu, hakuna mtu ambaye anaweza kukuelewa. Hata ndugu yako karibu, katika hata mke au mume wako au mtoto wako hawezi kukuelewa. Jamii yote imekuacha, lakini bado Roho Mtakatifu yeye anachukua katika nafasi ile ya maumivu, anasimama yeye, anakusaidia. Ndio hiyo nafasi ya kutuombea
anasimama mwenyewe, anaanza kutusaidia. Huyu Roho Mtakatifu anajua zaidi ya sisi. Kwa hiyo Mtakatifu anafahamu kikamilifu hali zetu. Hakuna kitu ambacho yeye hafahamu. Ni kumpa nafasi tu. Na kumpa nafasi, yeye anachukua. Lakini yeye ndio msaidizi katika udhaifu wetu. Yeye ndio msaidizi katika udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi tunasavyo, yeye mwenyewe anatusaidia na kututia nguvu. Pia tusema tuombe, afu tusema Roho Mtakatifu atatuombea tu hata kama tuombe. Anaweza asifiwe. Atakuwa anatupa nguvu, anatuhimiza, omba mwanangu, simama, soma neno, omba. Anatuhimiza, unasikia tu kiu ya kutaka kufanya kitu cha namna hiyo. Unapoanza kusikia hali ya namna hiyo, chukua hatua. Wakati mwingine kama vile Yesu alisema, roho healers, lakini mwili ni dhaifu. Roho Mtakatifu. Sasa unapoanza kutii kama tumezungumza, unachukua nafasi, unaufanya mwili kuwa dhaifu na roho kuwa na nguvu ndani yako. Katika mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maombi ya Roho ni kamilifu. Yeye haombi kwa makosa. Yeye anaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hasa anapotuombea, yeye anaomba katika ule mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Yaani sasa tunapojua kwamba tunaomba, Roho Mtakatifu anatuombea, sasa tunakuwa na ule ujasiri. Katika ile waraka kwanza Yohana 5:14 na 15, na huo ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba kitu sasa kwa mapenzi anatusikia. Na kama tukijua anatusikia, basi tunalozika haya tusiombazo. Kwa sababu tunajua Roho Mtakatifu anaomba kwa kadri Mungu anavyotaka kulingana na mpango wake juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuombi tu, na tunajua Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Kwa maombi yetu tunaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yeye anatuongoza katika maombi yetu na akishakuwa tunaomba Mungu sawa sawa na mapenzi yake, sio nje hapo. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu wa kiroho. Hatuna mwalimu mwingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Kisoma Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu katika ile Yohana 14:26. Anasema, lakini Roho msaidizi huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina lake. Hayo atakuja huyo, atakuja atawatia katika kweli yote. Anasema yeye atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atakuwa na mambo matatu. Ya kwanza kutufundisha, la pili kutukumbusha, la tatu kutubadilisha. Hataishia kwenye kutukumbusha, lakini pia kwenye kutubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hapo tumejifunza huko nyuma huyu msaidizi, tuliangalia zile mwanzo tulijifunza ndio tukakwambia basi tuongeza na hiyo nyingine ya 5. Na tunaelewa vipi pale Kratos, neno msaidizi, yeye muombezi, yeye mshauri, yeye mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Zote hizo ni kazi ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kwenye kipindi hiki. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu wa kiroho. Hakuna mwalimu mwingine. Hapa Yesu alikuwa anatambulisha kwamba Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kiroho. Tuna walimu wengi wa dunia, lakini mwalimu mkuu wa kiroho ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu katika Yohana 14:27 huyo Roho Mtakatifu hatawakumbusha, hatawafundisha na kuwakumbusha katika kweli yote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuelewa kweli pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu wa kiroho, wa mambo yote ya roho ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndiye mwalimu wa kiroho kwa kila muumini. Yeye anaelewa neno la Mungu kwa undani usio na mipaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio anayelifufia neno la Mungu. Yeye ndio analiandika kupitia watumishi, kutumia watumishi wake mbalimbali waliokuwa wakimwambia wazungumze maneno. Yeye ndio alikuwa anayafufia ile maneno. Yeye ndio alikuwa anaandika. Kwa hiyo yeye ndio mwandishi wa neno. Yeye ndio neno. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndio anakuja pumzi. Kusoma katika Timotheo 2:3-6 anasemaje? Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo Paulo anazungumza juu ya habari ya neno la Mungu. Kwa hiyo anafundisha hivyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo
Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kiroho. Hakuna mwalimu mwingine. Kwa yeye anajua yote. Kwa yeye ndio anaweza kutusaidia kujua kweli zote za neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine ila yeye ndiye Roho Mtakatifu. Hatuko msaada wake hatuwezi kitu. Kusoma leo Korinto wa kwanza ile 12 ile sura ya 10 mstari wa 12 wa 13 anasema, lakini sisi hatukupokea roho wa dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, ili tupate kujua mambo tuliyopewa, tuliyokiriwa na Mungu. Lakini tukiyazungumza hayo, si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali kwa yale yaliyofundishwa na Roho, tukiyalinganisha na mambo ya rohoni kwa roho. Yesu asifiwe. Mtume Paulo anamfunua Roho Mtakatifu kwamba katika ile hekima ya kiroho hakuna mtu ambaye anaweza akayafunua ile katika kweli za Roho na kuyafungua mafungo ya neno la Mungu tukapata kuelewa sawa sawa kwa kadri Mungu anavyo. Ni Roho Mtakatifu. Kwa kuna ile hekima ya duniani ambayo inatokana pengine na kusoma, pengine na elimu na chuo cha Biblia, pengine kujifunza na kujifunza. Sasa hiyo ni hekima ya kibinadamu. Na katika mambo ya roho anaotufungulia sisi hata katika kuelewa zile kweli na zile funguo na yale mafungo yaliyo katika neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndio hekima ya Mungu. Yeye ndio hekima ya Mungu. Yeye ndio neno la yeye. Tunapomfahamu yeye tunajua neno la Mungu. Nje ya yeye hakuna ambaye anaweza kumjua. Tunamjua tu kwa nadharia. Tunamjua tu kwa neno kama kitabu kingine cha historia na kisichokuwa na matokeo ya uhai nyuma yake na mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno tu ambalo limefufuliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye ni kila kitu. Yeye ni kila kitu. Ndio anayefundisha mioyo ya wanadamu. Anayotufundisha mioyo ya waamini kuona maana ya kiroho katika neno la Mungu. Yeye ndio anayotufundisha pale ambako macho ya kibinadamu hayawezi kuona. Kuna wakati neno la Mungu macho ya nyama haya hayawezi kuona. Mpaka pale ambako umefunuliwa na Roho Mtakatifu pekee. Na Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Ni muhimu kuliko kitu kingine. Sasa hebu tuangalie sasa mambo matatu ya muhimu kuhusu walimu wa Roho Mtakatifu. Mambo matatu ya muhimu kuhusu walimu wa Roho Mtakatifu. Kama tunasema yeye ndio mwalimu wa kiroho ambaye anafanya kazi ya kina kuweza kufikisha roho yetu kwa undani zaidi ambako hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo ila yeye peke yake. Yeye analeta ufunuo wa kweli wa neno la Mungu unaogusa akili na moyo. Vitabu vingine vinagusa akili lakini havigusi moyo. Lakini yeye anayefunua ule ufunuo unagusa akili na kugusa na moyo. Unapogusa moyo utaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone mambo matatu katika walimu. La kwanza, yeye hufunua maana ya kweli ya maandiko. Yeye hufunua maana ya kweli ya maandiko. Yeye Roho Mtakatifu ndio anaofungua macho ya kiroho ya muumini ili aweze kumuona Mungu kupitia neno la Mungu. Pasipo kutufungulia macho sisi hatuwezi kuona. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayefungua macho ya muumini ili kuona moyo wa Mungu ulio ndani ya maandiko. Bila hivyo hatuwezi kuona tutapita tu kama ilivyo maandiko mengine. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza yeye anapotufungua kwanza kufungua macho na kuna kila ambacho Mungu anatamani katika moyo wa Mungu juu ya maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ndio mwalimu wa kweli wa kiroho katika ndio maana Zaburi ya 119 mstari wa 1 unasema, fungua macho yangu nione mambo ya ajabu katika sheria yako. Fungua macho yangu nione mambo ya ajabu katika sheria yako. Zaburi huyu anamwambia Roho Mtakatifu kwamba afungue macho ili aweze kuona mambo ya ajabu, mafumbo, moyo wa Mungu, sheria yake, neno la Mungu. Asipo Roho Mtakatifu yeye hatuwezi kuelewa haya maandiko. Tutakuwa tu tumesoma, tunakuja kanisani,
tukikaa tunajisomea, lakini kama kitabu kile cha kawaida tu na hakina matokeo. Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye anayefanya, tukiwa naye tunapata nguvu na kuelewa. Hii ndio anafungua mambo ya ajabu, siri na hekima zilizofichwa katika maandiko. Yeye anazifungua, yeye anatusaidia, anafungua akili zetu. Tunaanza kuona hekima, tunaanza kuona nguvu ya Mungu ndani ya neno, tunaanza kuona moyo wa Mungu katika neno. Na maana sasa inakuwa rahisi sana kutamani neno la Mungu wakati wote. Bila hivyo Roho Mtakatifu utaona ni mzigo. Hata unapotaka kuanza kusoma, unakuwa huwezi kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani tu lakini kuchukua hatua huwezi. Roho Mtakatifu yeye ndio mwalimu wa kweli tunapokuwa naye. Lakini Roho Mtakatifu yeye anakumbusha mafundisho ya Kristo. Yeye anafundisha, yeye ndio anakwenda kutukumbusha. Yeye ndio anatukumbusha mafundisho ya Kristo. Anasema katika ile Yohana 14:26, huyo msaidizi wa Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, huyo atakuja awafundishe, awakumbushe hii katika kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha katika kweli yote ya Kristo. Hata katika maamuzi magumu, wakati ndio ni maamuzi magumu, unashikilia kuamua, na Roho Mtakatifu yuko hapa anaanza kuelekeza sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na Mungu anataka. Katika majaribu, unapita katika majaribu, unaona unataka kuondoka, kuanguka, bado Roho Mtakatifu anakufunulia kweli yote. Yeye anaanza kukumbusha. Neno la Mungu linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakataa. Unataka kwenda katika njia tofauti, anakuletea neno la Mungu. Bwana, usifanye hivyo. Neno la Mungu linasema hivi. Unataka kufanya kitu, anaanza kutukumbusha. Katika nyakati za huzuni, bado atakutia, atakufariji. Neno la Mungu atakuletea, kwa hiyo ataachia neno kwa wakati unaofaa na wakati sahihi. Ile neno linalofaa kwa wakati huo, Roho Mtakatifu ataliachia, ataanza kukumbusha katika kweli yote. Kwa unajikuta sasa uko kwenye mstari hawaenda nje, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu ndiye anayetukumbusha katika kweli yote. Hatuna mwingine ila ni huyu Roho Mtakatifu pekee. Sema atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo hii kumbusho sio akili tu, bali ni ufahamu wa kiroho. Roho Mtakatifu anatukumbusha bila ahadi za Mungu. Katika mapito, ahadi za Mungu zinakuja juu ya changamoto unayopitia. Katika jambo fulani, yeye atakuja atakwambia tu. Neno la Mungu atalifungua na kukumbusha. Sasa wewe kubali au kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hatanyamaza kimya kama tulivyoruhusu. Sasa tunapaswa kila siku kutegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu maisha yetu yote yanategemea Roho Mtakatifu. Unaona namna gani tukimwacha, ni kwamba hatuwezi kwenda kwa akili zetu. Tukimwacha na maana ni hai, tunadondoka. Hatuwezi kwenda kwa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kila siku tuweze kwenda mbele zake na kumwambia Roho Mtakatifu, tunahitaji msaada wako na katika uongozi wako. Kwa sababu uongozi wako ni uongozi bora katika maisha. Kwa kila siku ni lazima tuende mbele za Roho Mtakatifu kumwambia atawale maisha yetu. Lakini yeye hutumia neno kuunda tabia ya Kristo ndani yetu. Yeye anatumia neno kutengeneza, kuumba tabia ya Kristo ndani yetu. Kwa walimu wa Roho Mtakatifu haishi tu kwenye kufundisha, kukumbusha, na pia yeye anakwenda zaidi katika kuhakikisha kwamba tabia ya Kristo inaumbika ndani ya maisha yetu. Mpaka tunafikia kiwango tunaanza kumfanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kumfanana na Kristo katika maisha yetu, katika mwenendo wetu, katika tabia zetu. Tunamfanana na Kristo. Mpaka tunafikia kiwango cha kuishi maisha matakatifu yanayopendeza Mungu. Kazi hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kututengeneza na kutubariki. Mtume Paulo anazungumza, anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 3:18, anatumia mfano wa kioo. Anasema, lakini sisi sote tukifunuliwa uso
tunatazama utukufu wa Bwana kama katika kioo. Tunabadilishwa tufanane na mfano ule ule, toka utukufu hata utukufu, kama vile Roho wa Bwana. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anatumia chombo cha mabadiliko ya ndani. Anatumia neno la Mungu kama chombo cha mabadiliko. Neno linapotamka linakuwa kama kioo. Linakutazama, kioo kama ukiona leo kinakutazamaisha. Kwa hiyo unaweza ukajiona. Yeye anatazama na kutufundisha. Kwa sasa pale kwenye kufariji yeye anaweza kufariji. Kwenye kuona neno linakuambia hapa. Na Yesu asifiwe. Mpaka sasa tunafika kiwango cha kutubadilisha. Roho Mtakatifu anatumia neno kama chombo cha mabadiliko. Yeye anatufundisha katika akili za kawaida za kuelewa tu, lakini pia anataka yaingie mpaka kwenye moyo ili tuweze kuona ile matunda ya mabadiliko katika maisha yetu. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Mienendo yetu na mitazamo yetu iweze kumfanana Kristo, na ambaye ni mfano kamili wa utakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ndio katika maisha yetu. Bila yeye sisi hatuwezi chochote. Bila yeye sisi hatujakamilika. Kwa maana sasa katika ile Zaburi ya 103 mstari wa 10 ambao tunashosoma kwa nyuma, anasema unifundishe kufanya mapenzi yako, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wangu. Roho yako nzuri ielekeze katika nchi ya unyofu. Unifundishe kufanya mapenzi yako. Nani anatufundisha? Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anatubadilisha. Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna badiliko la kweli. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna ule kumfanana na Kristo. Tunajitahidi katika tunavyoweza kwa nguvu zetu, lakini hakuna uhai, kwa sababu mwenye uhai ni Roho Mtakatifu. Huyu ni muhimu katika ukamilifu wa maisha yetu hapa duniani na safari ya kwenda mbinguni. Tusipokuwa naye huyu, safari yetu sisi ni sawa na bure. Na Bwana Yesu alisema, ninyi hamwezi jambo lolote mpaka pale atakapokuja huyo Roho Mtakatifu. Atakapokuja mtapokea nguvu ya kuwa mashahidi wao. Kwa hiyo hili tuwe mashahidi wa Yesu, lazima tuwe na huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila Kristo tunapaswa kuomba Roho Mtakatifu afunue ukweli na hekima ya Mungu katika maisha yetu. Kila mmoja lazima ukisikia kusinzia unaweza ukainuka kidogo. Ukasimama, tunamaliza, ibaki dakika chache sana tunamaliza. Na ndio maana sasa katika ile Luka 25 na ule mstari wa 24 mstari wa 5 tunaona Yesu wakati alipofufuka wale hawakuwa wanafunzi, alikuwa anatembea nao katika kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, anaanza kuwafunulia maandiko yamepasa kuona Adamu kuteswa na kufufuka kwa mateso mengi na siku ya tatu kufufuka. Wale watu wanaongea nao wakiwa wanamsikiliza na Yesu akiwasikiliza, walikuwa waelewi. Sasa mwishoni anasema ndipo sasa kisha akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa sasa wakati mwingine tunaweza kuwa tunasoma na kusoma. Kuna wakati fulani huko nyuma kuna siku nilikuwa nasoma mpaka haya 30 kwa siku. Yesu asifiwe. Asante Biblia. Sasa nikiangalia huko nilikuwa pamoja na kusoma, ninasoma zile haya, bado sioni badiliko. Kila nikijaribu kusoma, kwa nini nakuwa tunasema nimeweza kitabu fulani, na bado ile badiliko la ndani halipo. Bwana Yesu asifiwe. Bado maisha ni hali ya zamani. Bado yale maisha ni hali ambayo tunapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaona kwamba huyu Roho Mtakatifu tunapokuwa naye, yeye ndio mwalimu. Yeye ndio kiongozi. Na yeye ndio tunaohitaji kila siku katika maisha yetu. Tunapaswa kumwomba huyo Mtakatifu afunue kweli zilizo katika hekima ya Mungu.